Hello guys, welcome to Nax Finance TV, the biggest channel in Nakuru. By the way, we are doing the biggest game. Ijaifanyo Nakuru, kiss, slap or ladies, kitukayo. Let's start. Let's roll it up. Ah, basi buda. Unaweza director wangu nishutia watu saa tuanze. Tuko na boy tamlis moto mchisa saa tuanze na wewe. Kiss or this? This. This. Asa basi tupige kwa huko. Next. Kiss this. Unta kiss. Sasa sum kiss basi. Utamkiss wapi? Kwa mkono. Kwa mkono? Sawa basi, wewe utamkiss this. Kiss or this? Ichu. Kiss or this? Only this. Sawa, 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 sawa. Next. Kiss or this? Unitakiss, height yake ni poa. Sawa, so unaweza mkiss basi. Wapi? Wapi? Hata unaweza mkiss hapa basi kama kitambo. So. Kiss all this. Uni kiss. Kiss, wapi? Nele yake ni poa, height yake ni poa. Aha, sawa basi wapi? Anyway, so kwenye unataka? Ataki mkono. Unataka alikauka bana. So next, kiss all this. Jonte. Afanya na black. Afanya rakisha rakisha. Time is ticking. Sasa Jonte. Ukopoa. Ya nikopoa. Jonte na sasa. Wapi? Kiss all this. Kiss kwa mkono. Wapi sawa. Eh, unatafanya jambo yetu tutemeke sawa. Next. Mr. Cambridge. Mambo? Nikopoa. Kopoa. Kabisa. Kiss all this. Oh, anaka poa. So, is it a kiss or this? Lakini. Apo kwa ndevu kidogo. So, ni kiss ama ni kiss? Umeka da, isi ni swag. Mbona umeka side moja? Si ni design, yo ni style. Ika ipo. So, sintoeka yote. Is it a kiss or a this? Ni kiss, lakini. Kiss abasi? Kwa mkono. Boko natemeka bro. Aya sawa basi tuanze. Acha nichukue random sasa. Random basi. Chukua acha nianze na come bro. Come. Sawa basi. Bro, hiyo legend iko sawa. Tunaanza hapa. Oh damn nikisa mani this. Kamera inaniona vizuri. Iko sawa. Kisa ma this. Eh. Kiss? Eh sawa na sauti. Kiss all this. Simba na shout. Ana shout. Kisa ma this. Kiss. Wapi sawa, unaweza mkiss wapi? Sawa basi next. Kiss ama this? Mbona naona kana na kiss kila mtu hapa? Sawa, ukitaka sawa. Kiss ama this? Kadum kama niangalia je vizuri uko na sex eyes. Eh. So unadai hadi. Sawa next. Kiss ama this? Pale. Kiss ama this? Kiss ama this? Kiss. Sawa basi. Eh, kuna na kiss wote? Sawa basi. Kiss ama this? Hapa tu ni kiss, jenye siwezi ruka. Sawa basi. Una shout? Sawa basi. Kiss ama this? Eh, bro. Endelea bro, nikisa mani this, nikisa. Fanya ile kitu. Endelea bro, mzee. Bendeleza. Nita babe. Ale. Naraka smart, serious. Niambia tena. Wala inaona kiss. This. Ah, sasa ni this, amemdis, sawa basi. Acha basi nichukue, acha kuja. Tunaanza. Haya sawa basi. This one. Kiss ama this? Nita this. Oh! Bombo clan. Sawa basi, next. Kiss ama smack.
kwa nini sawa kaa kwa nini by the way kwa nini utamdisk.